Nasemaje? Mambo tumekushayaona. Village elders witnesses and decides to start a liberation movement. Na kwa kweli hawezi kustahimilika. Confrontation has failed. Lakini tumekushakuzungumza na mshauri mwenzangu. Tumeona bora tukamwite mkuu mwenyewe aje aone kwa macho yake. Tumefahamiana? Tumefahamu. Tusubiri sasa. Ndio. Waliokufa wasaidieni kwoto na haraka, mje hapa tuje tulizungumza jambo hili kwa mpesa. Ndio ku fanyeni haraka, fanyeni haraka. Sema mambo yamekushakuwa makubwa kabisa na hatuwezi tena kuyastahimili, na hakuna ulimwenguni asiyatambua namna tulivyoteswa katika nchi. Lakini vijana na wazee, nakuambieni kwamba hapa hapa tulipokutana tutafute dawa ya kuondoa mateso haya kwa haraka iwezekanavyo. Mkuu na vijana wote, kabla hatujatafuta njia ya kutuokoa, wajibu wetu kwanza tumtambue nani aliyetuzamisha. Rangi ya mtu huyu, kioo na taa isiyounguza, uganga aliyetuonesha kwa macho au kwa silaha za kufyatua. Lakini ikiwa tutamaya yote au sivyo, mkuu ndiye akulaumiwa. Sina mengi, hatuweza sote, tumetiwa ndani ya taabu kubwa isiyoweza kuvumiliwa. Hali zetu zinadhoofika, utu wetu umepotea, heshima na mila zetu pia zimetawanyika, na hata nguvu na jeshi letu zinaliwa na wengine. Na haya yote haya yanatokana na nyinyi wenu. Hali zetu zinadhoofika,
Utu wetu umepotea. Heshima na mila zetu pia zimetawanyika. Na hata nguvu na jeshi letu zinaliwa na wengine. Na haya yote haya yanatokana na nyie washauri wetu. Tulikuwa hatuna shida yote kabla ya kufika hao. Tukijilinda na kujiendeleza, tukijitibu na kujisaidia. Kinyume cha haya leo, hali ni hii. Hali waziri, tupeni ruhusa. Sisi vijana tuko tayari, tunao ubumbuzi wa jambo hili kwa mkato zaidi. Mimi nelewa kwamba ndiye mkuu wa kijiji hiki. Mlionichagua nyinyi wenyewe kwa mila zetu na kwa utamaduni wetu ambao ndio unatuongoza katika maisha yetu kwa jumla zote. Hata hivyo wazee na vijana, nakubali ilivyokuwa mimi ndiyo mkata shauri wa mwisho. Nakubali lawama lote liniangukie mimi. Lakini mwelewe wazee na vijana, napenda mwelewe, miaka michache iliyopita tulikubaliana pamoja kuwakaribisha hawa. Hatukufanya hayo kwa sababu ya silaha za kufyatua. Hatukufanya hayo kwa sababu ya vyao waliotuletea. Hatukufanya hayo kwa sababu ya uganga waliotuonesha kwa macho. Kabla ya vitu hivyo, sisi sote tulikuwa hatujui maana yake nini. Lakini ikiwa mimi ndiye mkuu wenu, nilikuwa na haki ya kulinda mila zetu, utamaduni wetu tuliorithi kutokana na babu zetu, na haki ya kulinda heshima ya bara letu hili la Afrika kutokana na mila zetu na utamaduni wetu. Tulikuwa hatuna haki kuupa mgongo utamaduni wetu na mila zetu, kumnyima chakula mgeni, kumfukuza mgeni au kumlaza nje. Ingalikuwa ninakosea, na ndiyo kuupa mgongo mila zetu na utamaduni wetu wa asili tangu babu na babu zetu. Lakini mwelewe, haya yote aliyoyafanya nani yakusudia kutufanyia? Baada ya kumlimia pori lote hili na watu wetu wanaotesa namna hii, hizo ndiyo mila, ndiyo mila na utamaduni wa huko kwao. Hawawezi kuishi watu hawa isipokuwa kwa nguvu na jasho la wenzi wao. Lakini tukubali vijana kwamba hayo wafanye huko huko kwao, sio wafanye katika nchi zetu. Vijana, mna wakati kabisa, mna wakati wa kuondoa mateso haya yanatukuta katika nchi yetu. Nyinyi peke yenu vijana ndio mtaondoa mateso haya. Kila kishawishi kilichomuongoza njia hata akamleta katika nchi yetu aitwe haraka tujue ilikuwaje mambo haya. Upesi kijana, nenda kamlete kishawishi.
namna alivyotueleza. Wewe mwenyewe umesikia, na badala ya maelezo yake mambo yanatutendea, wewe unayaona. Kati ya hayo wanzio wote, ndugu zako wote, wabara lote hili wanateseka, wewe haina kugusa. Hali yako imekuwa ingine kuliko walivyo ndugu zako. Tunaamini pengine haya ni pamoja na wewe. Kwambia ilikuwaje mkuu? Mimi haya yote aliyoyafanya si kwa sababu ya kuwa minajua mkuu, mimi sijui chochote katika haya mkuu. Haya kafanya kwa fikra zake tu mwenyewe mkuu, na ningekuwa najua kwamba anaweza ana madhumuni ya kufanya haya, mimi mkuu singeleta shauri lake la kuomba kuja kuishi katika mji wetu mkuu. Kwa hivyo naomba mkuu uniruhusu kama ulivyoniruhusu mara ya kwanza mkuu, na nikamwite ajeleze mwenyewe mkuu hapa. Mimi sijui mkuu maneno haya, sijui mimi habari mkuu. Sasa masafisha mzuri sana. Asante.